kuwaga mtu nasema ukweli. Hata angekuwa hapa ningesema. Eh? Angekuwa hapa ningesema. Eh. Boy wangu ametupa doa hapa. Acha tu nimwambie tu ukweli. Hakuna. Mimi ningekuwa yeye ningeuzia msee hii gari saa hii. But siri ya urembo ni moja. Silver bullet. Akona, si ati all is wasted. Siri ya urembo ni moja. Akiniweka picha yangu safi pale nyuma hivi kutoka jumba kachini. Ima 38 wa ismama. Chrome 24/7. Convenience. Is there something miss about boarding matatu? Hey, bana, stories. Stories. Ukishangia hapa hivi, unakotaga stories mbaya. Yani, kitu yote tu, inatakaga tu mtu mmoja afanye kitu ya ujinga hapo nje. Story inaanza. Just to ask you, would you consider maybe one of your shows? Yeah. A sit down. Come what? Come three. Recording. Oh, why not? Why not? Naweza lakini sasa itabidi kwa static mahali. Kwa barabara itakuwa tu noise. Maybe ni park tu mahali. But ma 3 nyingine sio hii. Pia iwezi. Why? Ah, ima 3, au unaona ima 3 kiweza kweli. Ima 3 kwa chini bro. Ima 3 kwa chini. First of all, unafanya vitu zinapamba matatu yako. Kutoka gani? Bro, mkurugenzi sasa ni talk of town. Unanunuaje matatu na una picha ya mkurugenzi hapo ndani? Uone hapo kuna hitilafu. Hujuma. Kuna hujuma? Zuri pale, zuri sako. Wameniweka kwa matatu zuri, karibu 15. Kwanza kuna moja nimejaa jumba kachini. Yo matatu mazee ipumziki, iko kazi hivi. Sababu mkurugenzi anauza. Sasa huyu, anaweka avocado. Umeona pita? Unaekaje avocado na una picha ya mkuru ndani. Like we, unafanya kazi gani Nairobi? Ni biashara gani unapendelea? Haiwezi. Ama time tu iliisha. Hakuna. Ama na picha yako? Hakuna, ubo yako chini. Acha tu nimwambie tu kweli. Yako chini. Kama kuna mali ametupa doa. Hapa. Kuna kitu. Nikwambia ukweli. Hivi afadhali hata tungefungua kitu kingine, butcher tuuze ng'ombe. Watu wa matatu tunawajua. Naona nobo ana kama mtu wa matatu. Huyu. Unajaribu kusema nini? Njugush na matatu. Njugush afungue biashara ya kukamua, hiyo tutatii. Kukatia ng'ombe nyasi nini, hiyo tu, hiyo sawa. Matatu. Watu wa matatu bana. Watu wa matatu. Ai, kani niko mimi huaga mtu nasema ukweli. Hata angekuwa hapa ningesema. Eh? Angekuwa hapa ningesema. Eh. Boy wangu ametupa doa hapa. Acha tu nimwambie tu ukweli. Hakuna.
mimi ningekwenda ningeuzia msee hii gari saa hii. But siri urembo ni moja. Silver bullet akona, si ati all is wasted. Siri urembo ni moja. Akiniweka picha yangu safi pale nyuma hivi kutoka jumba ka chini. Pima 38 wa Isimama. Chrome 24/7. Inapinduka gaka imeemba. Bees kuruka. Oh, tunaingia maombi. Acha tuingie maombi. Huyu boy anaimit. Bura hii. Ala dadi. But.